A Chica! Alinisimamisha niambie nimpeleke Majengo. Alafu kuna sehemu pale hapo nini chango, kuna bahasha ilianguka, sijui bahasha ilikuwa imewekwa mahali ama nini. Sasa
mmoja mwenye nilikuwa nimebeba akaniambia kuna kitu nimeipata, nimeiona mahali, nisimamishe nichukue. Nikamsimamisha akachukua. Chukua siaku akasema hii ni dola. Hebu turudi kwenye bank tukaangalie kama ni original. Hata niko nayo dola. Alinipa niko nayo hapa nyumbani. Niko nayo dola. Niko nayo tu. Geuza. Asa ile nikaacha pikipiki na ufunguo nikaenda, yani sikuwa najua nini, nikaenda kwa benki kuangalia kama ni original. Kurudi hivi nikapata pikipiki yangu mpaka saa hizi ndio nikakuja na rafiki yangu huko Nairobi akanipigia simu akaniambia kuna daktari atakusaidia. Ndio akanitumanisha na madaktari hapa, ndio nikampigia tukawasiliana, akakuja na akanishughulikia, ndio pikipiki yangu imerudi. Kuna hatua yote ulichukua baada hapo? Hatua nilichukua nikaenda police station nikaandikisha, wakanipa OB. Nikaona polisi hawatanisaidia sana, nikaenda tafuta daktari, ndio daktari amenishughulikia, amenisaidia, pikipiki yangu imekuja. Nashukuru. Sasa daktari amefungaje watamrudisha haya? Kurudisha? Yes. Sasa daktari yeye itaweleza. Okay. Sasa mimi jambo ambaye nashukuru kwanza kwa kazi ambaye nimefanya, kwa sababu si rahisi na si kila mtu anapata kufanya vile anafanya. Mimi kwa majina naitwa Daktari Waswa. Naweza ongezea juu chenye nilifanya vile huyo bila nilimpigia simu nikampea appointment, kwa sababu sikukuwa karibu, nilikuwa Nairobi. Bila niwaambia bila nilikuwa Nairobi nilimpea appointment, hadi akanitumia pesa nikapanda ndege nikakuja hadi hapa. Nilifika hapa tarehe 11 akakuja, nikakutana naye jioni, tukaanza kushughulikia hiyo mambo. Kukawa na vitu ambavyo nilimaanisha afute, akatafuta hizo vitu akaleta, nikamfanyia kazi yake, nikampea 48 hours. Yaani nimeshughulika 48 hours ziliisha, nikamwambia sogea, sababu kazi yako naiona kama ni ya inaweza kuwa leo, sogea uko karibu. Ndio akasogea. Kwa hivyo ndio maana naona watu wamepatikana hapa, lakini nimetumia mbinu ya nyuki. Yes. Na bado tunapata wengine kufanya vitu kama hiyo. Tutawapata wakizidi kufanya vitu kama hiyo. Kama kuna mwingine akona shida kama hiyo, akuje kutuhudumia, mambo itakuwa sawa. Na si mara ya kwanza mimi kufanya kazi kama hizi, sababu niko na ofisi tofauti tofauti. Ndio maana naona unaweza nipigia nikiwa hapa Mbale, unaweza nipigia nikiwa Kitengera Nairobi, unaweza nipigia nikiwa Eldoret. Kote mimi nafika, bora tu uwe within mahali penye ofisi yangu iko, hata kisi ofisi iko. Kwa hivyo tunafanya hivi ili tupate kuona ya kwamba tunakomesha uizi. Yes. Labda mbali na nyuki kuna mbinu nyingine yote ambayo unaweza kutumia pia kushinda uizi? Sasa inalingana jinsi ile uizi ulioibwa, inalingana vile kiraya tameleta kesi yake. Lakini kuko na mbinu nyingi, si hiyo peke yake. Okay. Yes. Nashukuru daktari, endelea na kazi yako. Asante sana. Tumeshukuru sana. Sasa watu walipigwa na nyuki. Watu walipigwa na nyuki. Sasa alafu waletwe kwanza tuwasamehe kidogo. Hebu tuone hao watu. Sasa watu kazi nimemaliza, nafaa nikabidhi polisi ndiye taanzia hapa sasa kazi yake. Siwezi peana nyinyi watu wa news. Sisi tunajitoa, tumemaliza. Okay. Sisi tumemaliza. Yeah. Sasa kidogo amrika watu wote. Okay. Amrika watu wote. Wahusika. Wahusika. Unana. Naitwa nani? Naitwa Ronald Kiemboi. Ronald Kiemboi. Kutoka wapi? Kutoka Nandi County. Nandi County. Wewe. Naitwa Moses Marai. Moses Marai. Marai, utarudia? Sitarudia. Ndio yangu ya mwisho. Mwenye pikipiki naomba msamaha tu. Naomba msamaha.
story ya bia. Jina ndio huyu. Walikuwa watatu. Ndio vile walipatikana. Unaitwa nani? Kevin Sheverenje. Kevin? Sheverenje. Kutoka wapi? Kutoka Western Hugo. Wewe ndio ulikaribisha hao Scott kukuja kuchapa kazi huko. Au majamaa waliniambia huko na pesa na mwenye anatamani pesa atapata pikipiki. Sasa nikaona wakienda tukitembea na hao wakionyesha mtu pesa, mtu anatamani pesa. Sasa wakati mtu anachukua anikuwa ingiza pesa kwa mfuko, yeye anasahau mali yake hapo. Alafu sisi tunachukua mali yake tunapeleka hapo na kupeleka hiyo kanda. Sema kweli. Hiyo tu ndio shughuli. Sema kweli. Sema kweli kabisa. Hivyo. Ama tuwarudishe hapo nje. Umati sekunde mbili tu aguzwe kidogo. Pole. Msamee. Ah, aguzwe kidogo. Msamee. Msamee. Oya. Sasa wewe ndio uliconnect hao wengine. Eh? Wewe ndio uliconnect hao wengine ndio wajue huko Western. Nilioambia tena tembelea mlini Kisumu. Wakati tulifika hapa na gari wakasema simamisha gari hapa hapa tunaona kwa form. Sasa ndio sifika hapa kushikanisha form. Sasa shikanisha form. Mnyedi akaingirika nao wakaingia bangi. Kwa sababu kuingia bangi kwa na ule mnyedi. Na kisipa kisimu nikaendesha nduzi tukapate sana. Sasa kuimba yumba kidogo kidogo siji nindu mwe wa alifanya. Sababu alijafika na pikipiki mbali. Tunaenda tunafika Mkumu, tunarudi. Tunaenda tunapita hii barabara, tunafika kule tena tunarudi. Yaani tunachanganyikiwa tu kwa tu hapa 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 tu mpaka takaya na hii. Sawa. Asante daktari. Asante. Sasa watu tunataka serikali yenyewe. Wale wengine kidogo. Waenda hapo nje kidogo. Ni mnafaa mfanye saa hii ni kuomba tu Mungu askari wafike kabla mjatoka hapo nje, kwa sababu mizoka hapo nje mtakamuliwa. Mtakamuliwa. Saidia tu hata maafisa wafike watusaidie, kwa sababu tutaza mbele hapo. Hawaezi, asia tutawasamea, nimeona hata kuna hapo kachupa hivi ka lita tano hivi kamejaa. Kuna zile mabidha zetu, unazijua? Siwezi zitaja kwa majina. Mnaishi hapa around? Mnaishi hapa around? Azi! Unajua bro, unajua shida iko wapi, hata mkiachiliwa leo. By next week mtakuwa mmeenda kuiba tena. Biara nimejaribu. Sipo kwamba hata tunaona tulisimama hapo bahati mbaya tukijua kumwona kwa ngara. Kuna cheki. Sasa na kwa ngara da mtu. Kwani mjepigwa na nyuki? Eh? Mjepigwa na nyuki. Acha acha sasa nyuki sasa hatujaipigwa na nyuki sisi tangu tuanze ndio ndio imetukumba. Leo nyuki mwapata wapi? Mwanzo hiyo sasa tulikuwa na yumba tu. Nasikia tulipiga na kuruma matumbo. Unasikia? Tulipiga na kuruma matumbo. Kwa kichwa masikio ni pipi. Oh, ni pipi. Unaona? Au kama ya loni imeanza kunikaza na shangani aje. Sindo nikatoka hivi nje, kutoka nje yuki moja ikanikujia kwa uso. Ile kuipiga hivi kifurushi kakuja. Kifurushi kakuja. Kifurushi ya nyuki. Niumiza kweli, lakini story rudia. So saa hivi nyume kapo ni mishale tu. Eh, mimi nasikia, vile nasikia Maulana ndo anajua. Eh. Nasikia. Barisito wa irudia. Kambo nusaidize, unataza tusaidia rumdukiata mabongo. Kwa tufikishe tu station tulio huko. Situna mama. Lakini bro, mfai kwa tilio hizo. Nasikia. Sikia hiyo force. Unajua hata kifaulu kuingia hapa ndani. Lakini hawa si. Kuja. Aya, pembeni nje. Kuja. Salimia watokeni. Endeni video shoot. Video shoot hawezi kama. Kuja. Nani mwalimu? Bwana kama nitakutolea. Msaidia tu. Simama. Usitoe nje aje bwana tumada. Bwana. Okay, try out to show. Kujeni. Eh? Polisi amepika. Ay. Bwana ma. Okay, tokeni. Ndoke amuje mwezi utaua. Msaidia tu. Kama udai rudia. Kama umeambia watu. Yo, hao ndio hao. Wote nina pikipiki hiyo. Hao hizi ni wetu. Wewe.
Weka juu wewe. Angeanguka. Salama sana habari yako. Nzuri sana. Yes. Kwa daktari Waswa, si mara kwanza kwa na wewe. Leo tuko sehemu ya watu ya Vihiga. Tuko hapa Vihiga, saidi za Malagoli, saidi za Western. Yes. Watu wengi wamekufahamu unakuwa Kitengela sana. Yes. Sana. Sasa tukipenda kujua huku kumefikaje ukajipata huku ni nyumbani ama uliitwa kazi kwa kuja huku? Sasa kabla hata nifike Kitengela nilitangulia kukua saidi za huku Western. Kwa hivyo hapa niliacha ofisi kama iko active. Nilikuwa nimeacha watu ambao wenyewe wananisaidia kufanya kazi nikuwa saidi zingine. Yes. So unaweza tuelezea leo kwa sababu tumeona mambo mingi sana yamefanyika. Tungependa kujua ni kipi kilikuwa kinaendelea? Mambo tu na wizi. Najua mimi mara nyingi shughuli za wizi watu wananipendelezea sana hizo kazi za wizi. Yeah. Kwa hivyo wizi ulifanyika wa pikipiki. Nikaitwa hata nilikuwa saidi za huko Kitengela vile wanasema. Nikakuja mbio. Kasema hiyo sasa acha nikuje saidi za huko nisaidie huyo kwa sababu alikuwa karibu na ofisi ambayo ni iko active. Yeah. So sasa tunaona hii. Kuna vile watu wangependa kujua kwa sababu kuna mwenye labda na coach for the first time. Hizi nyuki kwa sababu tumeona yule jamaa mwenye ameiba motorbike, nyuki zimemvamilia pale. Yes. How does it happen? Sasa unajua hizo natumia kama maskari. Okay. Kwa hivyo kija kama uko na issue ya wizi, kuna mali penye mtu amejificha hataki kuonekana, naweza tumia hiyo mbinu ya nyuki. Ni hizi kizituma zinaenda ikapata kuona jinsi ile zinazatafutana na huyo mtu. Hadi zipate kumpata. Asarenda. So vile amekuja hapa umemfanyia 1-2-3. Nimemfanyia zile mbinu ambazo zenye zinastahili ndio sasa nikabidhi ikakabidhi serikali. Yeah. Okay. Kwambia umeshikilia chupa pale vitu kadhaa labda hizi ni za kufanya nini? Sasa hizi ndio zinafanya tambiko. Yeah. Wakati ambaye ninashughulika shughuli zangu hizi natumia kama madawa. Nafanya tambiko katika mambo zangu. Yes. Mtu akitaka ku maybe akitaka unakonga na charges tofauti kwa sababu kuna wizi, kuna story mingi sana ambazo unafanya. Kweli. So, do you have the same amount of zile una charge ama you charge the same amount? Inalingana na shida ya mtu, okay. Ni shida gani ambayo amekuja nayo. Yeah. Okay, acha niendelee kutafuta. Kuna maswali watu wameniuliza hapa, acha niziangalie. Na kuna wakati tulikuwa tukikuja hivi, yule mwizi alikuwa na jaribu kutoroka. Sema waizi kwa sababu si mmoja. Oh, walikuwa watatu. Oh, ya mmoja sasa alikuwa anajaribu kutoroka. Yes. Lakini akaanza kusema kuwa anavutwa like ile ni kama alikuwa anavurutwa. Sijui nini ilikuwa inavuruta. What do you do so that hata akijaribu kukimbia unapata tu anazunguka kimya. Sasa unajua nikitumia mbinu ya nyuki, mtu akiwa kama kuna mambo ambayo anataka kujifanya ni mjanja, hizo ndio zinamfanya akasarenda. Yes. Na ukoloke apart from Kitengela, watu wakitaka kukupata hapa wanakupata vipi? Kenye wanaweza pata kunipata naye ni nambari ya simu kwa sababu ndio maana hata nimetaka tu kukua tu wazi. Kila mtu apate kuniona. Wengine walikuwa wananiona nimekuwa nimejifungia kitu kingine hapo kwa kichwa. Lakini leo nilisema lazima watu wanione live ili wasipate kuchanganyikiwa. Na nambari zangu za simu ndio maana nimeziwekeza ili wasije wakapata kuona ya kwamba wanapotezwa kwenda kwa mtu mwingine. Sababu wengi kuna complaints zenye napata. Ambao wenye kuna watu ambao wenye wanapitia kwa namba zingine wakiwa kama kuna watu wale wanaza wanapitisha kando. Okay, so leo umeamua kutoka. Actually the last time tulifanya interview ilikuwa umejifunika. Yes. Umevaa nini leo tunaona uko hivyo hivyo. Yeah. Kwa sababu watu walikuwa na get kwa confused. Kuna watu wenye walikuwa wanajifanya ni mimi
Sasa kilibidi niseme leo ngoja tu nipewe wazi. Kila mtu anione ili asipate kuona kwamba nachanganyikiwa. Na wale ambao pia ambao walikuwa wanatumia video zangu wasije wakapata kuona kwamba tena wanarudia kutumia kugeuza watu. Sasa ungependa kuambia nini kozi wakati naona wakaji wako wamefurahi sana, umesema wezi walikuwa wanawasumbua, leo umewashika wezi watatu, wanafeel kuna vile umewapatia rescue kidogo, labda kipi ungeweza penda kuambia watu ambao wanatazama? Chenye naweza pata kuambia watu, mimi ndio mtu ambaye mwenye ako na uwezo ambao wenye naweza pata kuona ya kwamba huwa na tatizo kama ya wizi na mambo zingine, kwa sababu si ya wizi peke yake ndio nafanya, nashughulika na mambo mengi sana. Kwa hivyo ukinitembelea uje ama nipigie kabla ukuje, tuongee kwa simu, tupangane tujue ni shida gani ambayo uko nayo. Kwa hivyo si ya wizi peke yake, na ofisi yuko hapa peke yake. Niko na ofisi mahali tofauti tofauti, kwa Kitengela. Saa hii niko hapa Mbale, na si ati mara ya kwanza, kuko na watu ambao pia ambao wenye walikuwa naniona tangu nyuma. Kuna ofisi, kuna shughuli zilikuwa tumeshughulika hapa nyuma kabla hii ya leo. Na niko na ofisi Eldoret. Kwa hivyo wenye wananitafuta wanitafutie kwa hizo area. Yes. Okay. Tukimaliza, kwa sababu umesema si mambo ya wizi peke yake unafanya. Kwa mtu ambaye anakutazama angependa kujua vitu zingine ambavyo labda akitaka usaidizi atapata kwa apart from now ushika wezi. Yes. Yeah. Na naweza pata kuambia, najua watu saa zingine wanahangaika na matatizo mbalimbali. Naweza kuta mtu ako na tatizo, tuseme msichana ama mwanaume kuishi na mapenzi, unaweza nitafuta. Hiyo shughuli pia nashughulika. Mambo na ndoa imekusumbua kwa muda. Kinga ya boma, nguvu za kiume, mambo mengi ambayo zingine siwezi taja kwa sasa. Yes. Utawasomea namba hata kama inaonekana bado, lakini at least wasomee. Nirudie kuwasomea. Okay. Okay. Chenye naweza pata kuambia, nambari yangu ya simu wasikiwa yenye wanatazama wakati huu, nataka kurudia ili usipate kuona ya kwamba tena unaenda kwingine ama wanakugeuza mahali kwingine. Nambari ya simu ya kwanza niko na namba tatu hapo. Nambari ya simu ni 0724753441. Nataka kurudia hiyo nambari ya simu 0724753441. Niko na ingine ya Airtel 0738496980. Ingine ya Safaricom ni 0717976204. Hizo ndio nambari ambazo zinaweza nipata. Yeah. So, asante. Yeah.